Wafanyabiashara wa Muguka Mbeere Kusini kaunti ya Embu wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya magari kadhaa ya kusafirisha bidhaa hiyo kukamatwa na polisi katika kaunti za Embu, Kitui na Machakos. Wafanyabiashara hawa wanaitaka serikali kujitokeza wazi na kueleza iwapo biashara hiyo imepigwa marufuku au la, kwani wanahangaishwa na maafisa wa polisi hata baada ya kufuata kikamilifu kanuni zilizowekwa na serikali ya kitaifa na kaunti. Wachuuzi katika soko la wazi la Kondele mjini Kisumu wamelaani vikali hatua ya kufurushwa katika sehemu wanakofanyia biashara zao, wakisema hawana mahala pengine pa kuuzia bidhaa zao. Mapema leo, baada ya wahisani kunyunyiza vyeuzi katika soko hilo, wachuuzi hao wameiomba serikali ya kaunti kuwaruhusu kuendelea kuendesha biashara zao. Wameshatupigia dawa tuone kama tunaweza kaa hapa kwa sokoni na tukae moja moja. Tuuse hapa Kondele kwa sababu kosao imejaa, nyawita imejaa, sisi tunasumbuliwa, hatujui tufanye namna gani. Hakuna mwenye anakuja tuongee na sisi kama watu wa Kondele, tuambie tunaenda wapi. Sasa tunaona kama vile wameshapiga dawa leo, tuone kama tunaweza kama moja moja tuuse vile tulikuwa tunauza, kwa sababu sasa sio corona ndio itaua sisi, ni njaa. Naomba serikali waache wananchi huru ili waweze kufanya biashara, kwa sababu biashara ndio wengi yao wanafanya biashara ili tupate mapato, na tuwezi pata mapato bila kufanya biashara. Na aidha, wahisani hao wamesema lengo lao ni kuhakikisha sehemu zinazotembelewa na wananchi zinanyunyizwa dawa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. We wanted to fumigation all the areas we at least we should help the wananchi. I think 3 to 4 days more because we remain with Miwani areas of kama Barere, Awasi. We are just taking precautionary measures to make sure